Na bila shaka kama kawaida, kama ada, kila siku ya Alhamisi nina kujuza mengi kuhusiana na viongozi mbalimbali. Na hii leo tutakuwa tukimfahamu mbunge wa Likoni, sio mwingine ni mama taifa Mishi Mboko, kupata kusikia maisha yake ya safari ya siasa. Alianzia wapi, alijipata namna gani, aliamka katika uongozi ama safari ilikuwa namna. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, na bila shaka wasiliana nasi kwa 22047 mitandao ya kijamii TV 47 Kenya pale Facebook, na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi L_Liza. Kuhusiana na kiongozi yeyote yule, nipo hapa kuhakikisha kwamba unafahamu. Asante sana Mweshi, umekuaje? Ah, niko salama sana. Ehe. Kabisa kabisa. Mwaka ulianza namna gani? Mwaka huu ambao tumeingia sasa. Ehe. Ah, mwaka umeanza lakini umeanza na mawimbi makubwa sana. Makubwa sana. Na changamoto nyingi sana za kimaisha. Ehe. Najua nikichukua hiyo line tutaingia siasa. Kabisa. Mishi Mboko alizaliwa wapi? Mishi Mboko alizaliwa katika Kijodoni, katika wodi moja inaitwa Mtongwe, katika eneo bunge la Likoni. Hapo ndo nilipozaliwa katika familia ya mzee Mboko na mama Mwanamwinyi, ambao waliweza kupata watoto 12. Mimi nikiwa watatu katika familia. 12 ukiwa watatu? 12 nikiwa watatu katika familia. Maisha yalikuwa namna gani? Manake najua mtu akiwa wa familia kubwa na enzi zile, maisha huenda yakawa likuwa tofauti. Kwanza sisi kwa hakika tulikuwa katika maisha ambayo yalikuwa na changamoto nyingi sana. Kwa sababu marehemu babangu alikuwa anafanya kazi sehemu ambazo tunaita industrial area. Huko sehemu hizo ndo alikuwa anafanya kazi huko. Kulikuwa na zile godown zile za kahawa. So alianza akiwa kama mbebaji wa magunia yale ya kahawa na kupanga na nini. Baadaye akajifunza funza kidogo, akawa anaweza kuoperate zile machine za kudondoa kahawa, kutoa zile buni mbovu na kuweka zile buni za sawa zile. Kwa hivyo maisha yalikuwa na changamoto. Ukiangalia tulikuwa tumezaliwa mwaka tukifuatana, na hali ya mshahara aliyokuwa akipata ilikuwa ni mshahara duni sana ule ulikuwa ukipatikana. Lakini aliweza kutusukuma katika maisha, unajua sasa maisha yale ya kimaskini. Kini. Maisha ambayo ni magumu, lakini ukiwa umeazoea utaweza tu kuendelea maisha kama ulikuwa unayaona kama tu kawaida. Kwa naona tu kama kawaida. Ukiamka asubuhi, ukiamka ukikosa ukipata. Kosa ukipata, saa zingine mnaambiwa ni mboga peke yake, wakati wa kula nyama ni kidogo mara kidogo kidogo tu, ama zile siku za masikukuu fulani, sherehe fulani zile ndio mnaweza kula. Kuna vyakula kadhaa ambazo zilikuwa si za kula kila siku, ni za kula tu wakati fulani. Wakati kuna sherehe. Wakati kuna sherehe fulani. Lakini hizi wakati nyingine tulikuwa ni hivyo kama sisi, labda ni mhogo wa kuchemsha. Naweza kuangalia, na sisi unajua jamii yetu ya Kidigo, kipande cha papa kiko pale, ambacho kipande hicho mnaweza kushare kama watoto watatu, wanne, na siku inapita kama hivyo. Ukiwa mtoto watatu, nipeleke katika safari hii ya kukua. Ilikuwa namna gani? Ulikuwa unakwenda shuleni kila siku ama kuna wakati ulikuwa unakosa? Mimi kwa hakika nilikuwa naenda shuleni kila wakati, kwa sababu marehemu babangu alikuwa mzee mkali sana, na ni mzee ambaye alikuwa ameweka mambo ya elimu mbele. Yeye hakuweza kupata hatua ya kusoma, lakini alikuwa anaamini ya kwamba iwapo nitawapatia watoto wangu elimu, basi haya maisha walionao yataweza kubadilika. Kwa hivyo mimi hakuna siku nilikuwa nakosa kwenda shule. Na in fact babangu ilikuwa hata ukitoroka shule, ukija ukisema wao mwalimu amesema nini, yeye atakuwa upande wa mwalimu. Na ile adabu ya mwalimu ataongeza. Hakurejesha ya ziada, atakuongezea ziada adabu na akuregeshe shuleni. Kwa hivyo nilisoma vizuri, na nilipomaliza darasa la 8 yetu ilikuwa ni ile 844, nikawa niende Matuga Girls. Lakini kwa sababu ya umaskini babangu hakuweza pesa za boarding. Kwa hivyo kulikuwa na shule ambayo imefunguliwa hapo hapo jirani ya Mtongwe Ward, katika ward ya Likoni. Likoni Ward inaitwa Likoni Secondary School. Ilikuwa ni shule ya harambe. Hata ilikuwa ni shule ambayo mimi nikianza nafikiri madarasa alikuwa ni madarasa matatu tu tukianza katika shule hiyo. Alafu baadaye iliweza kukua kama vile. Kwa hivyo babangu akasema, mtu kama una akili, shule yote bora ni akili yako. Nikaweza kulia sana wakati huo. Hata nilikuwa na mjombangu, kaka wa mamangu, nikawa namwambia, mjomba wewe uko na uwezo, si unipeleke hiyo boarding school, kwa sababu nilikuwa nataka sana kusoma shule ya bweni. Sana nililia sana, lakini akasema yeye pia kuna watoto hana uwezo, na babangu akasema hawezi, kwa sababu pia kulikuwa na sistangu ambaye yuko mbele yangu alikuwa shule, kulikuwa na yule first born wetu brother yangu, na kulikuwa na yule mdogo wangu pia alikuwa secondary tena na mwingine tena.
So nikaweza kwenda liko ni secondary. Wakati huu wote, wajua kila mtoto ana ndoto ambayo anaazimia, hiki ndicho kitu ambacho ninasoma ni niwe maisha ya usoni. Wakati huu wote ni kipi ambacho kilikuwa kwa akili yako? Mimi kwa hakika vitu ambavyo nilikuwa ninaviwaza na ambavyo nilikuwa nataka ziwe ni kama professional zangu ilikuwa ni mambo mawili. Nilitaka kuwa mtangazaji na pia nilitaka kuwa wakili. Na nilijaribu sana kila wakati tulikuwa kunaletwa interview zile, tunaenda tunajaribu interview, tuone kama tutachaguliwa kufanya mambo ya utangazaji. Lakini nyakati hizo za nyuma zilikuwa ni nyakati kama hujui mtu yoyote, kama huna mtu wa kukusukuma, huwezi kusukumwa. Hata kuna wakati niliweza kufanya interview katika KBC, nikazungumza, nikajaribu ya mambo ya wakati huu ukiwa secondary ama ukiwa. Nikiwa nimemaliza secondary school na nimeenda college. Sasa nikawa nataka sana, hata wakati nilitaka kwenda kusomea mambo ya wakili, nilikuwa namwambia babangu, alikuwa na nyumba yake, nikawa namwambia baba siuze hii nyumba, unipeleke India, hata niende nisome India. Sema sasa mwanangu tukiuza hii nyumba na inawapangaji ndio inatupatia rent ambayo tunaweza pia kutumia ya chakula na mambo mengine. Lakini haswa mimi ningependa sana kuwa mtangazaji. Hiyo ndio ilikuwa azma yangu ya kwanza kabisa ya kuweza kuwa, manake kila nilikuwa nikiangalia runinga, nikiona watangazaji wakizungumza, nilikuwa nikisema na mimi ningependa sana siku moja niwe mtangazaji. Lakini naona si kuwa mtangazaji, lakini sasa nimekuwa pia katika yale mambo ya kuzungumza. Manake ulipata nafasi ya kujiuliza. Nilipata nafasi ya kuzungumza. Sababu hicho naona ndio ilikuwa ni ari yangu. Baada ya high school ilikwenda wapi? Maana najua wengi huenda hustle kabisa. Kujitafutia. Sasa mimi baada nilipomaliza high school nikawa mimi nataka kwenda college kwanza. Na babangu marehemu babangu akasema kwanza wewe pumzika kidogo niweze kumaliza hawa wenzako wamalize, wewe kwanza pumzika. Sasa mimi nilianza kuhustle sana kwa wakati huo. Nikaanza kuhustle na nikaweza kuandikwa kibarua kwa nini Video Empire. Kulikuwa na mtu mmoja mwindi mmoja alikuwa na pale, wajua zamani watu walikuwa wanakodisha kaseti hizi za movie. Sasa alikuwa na duka lake la movie lilikuwa limeandikwa linaitwa Video Empire. Hasa mimi nikawa niko pale nafanya kibarua, watu wanakuja wanakodisha kwa siku mbili kwa siku tatu, nachukua pesa na waandikia, wanachukua wanaenda na wanaregesha baada ya siku kadhaa. Hasa nilipokuwa napata hicho kibarua nikasema afadhali mimi niende college nijisomeshe, kwa sababu nikasema vile mzee hana mapeni. Nikaanza kujifundisha secretarial course. Kwa hivyo mimi nimefanya full secretarial course. Nikafanya ile full secretarial course. Kwa kujilipia. Ili kwa kujilipia mimi mwenyewe. Kwa kujilipia kile ninachopata, nalipa pale na pia nasaidia ndugu zangu wale walikuwa shule kwa pocket money. Kuwapatia pocket money ili waweze kusaidika kuwanunulia vitu vidogo vidogo kama vitabu vya shule. Mara nyingi wale wadogo zangu wawili aswa, wadogo zangu wawili wasichana. Wale ndio walikuwa sana niliwasimamia. Na nilianza kuwa na jukumu la kusimamia ndugu zangu wakati nikiwa katika hali ile ya uchanga sana just baada ya kumaliza shule. Ulijua ni jukumu lako kuwasaidia hao. Kuwasaidia nikao na haukutaka waendelee kuishi katika hali ambayo kabisa nilitaka sana waweze kubadilika katika maisha yao. So nikawa na niko pale Video Empire. Na baada hapo kujifundisha kumaliza secretarial nikapata kazi pale pengine katika chemistry, ilikuwa inaitwa Cement and Company Chemistry kama secretary. Baada ya kujisomesha. Baada ya kujisomesha mwenyewe. Sasa nikawa nafanya niko pale kama secretary. Nikafanya secretarial lakini wakati nikiwa katika ile kazi ya secretarial nikawa nimeingia katika civil society. Haya makundi ya kina mama. Niliingia katika vikundi vya kina mama, nikafungulia vikundi vya kina mama, groups za kina mama kule mitaani, na tukawa tunafanya merry go round, tukawa tunazungumzia katika zile kazi zile, nikawa nazungumzia sana mambo ya msichana, mwanamke yani. Kwa sababu sasa nikizingatia mimi katika familia yangu, babangu alizaa mvulana kwanza kisha akatuzaa sisi wasichana watano kwa pamoja. Kisha ndio baadaye kazaa vijana wengine. Kwa hivyo sasa ikawa kama ambaye katika ile area pale nyumbani ni kama sisi ni wasichana. Sasa nikawa nina hamu sana kuzungumzia ile swala la wasichana. Kwa hivyo tukiwa katika yale mambo ya mashirika siokuwa kijamii civil society tulikuwa tunazungumzia sana, tunapelekwa seminars, tunapelekwa wapi, unaongezea masomo tu. Sasa hapo ndo nikawa na build, ndio ile ari yangu, nikawa nafunguka, naanza kujua ulimwengu, naanza kujua Kenya iko vipi, ni nchi gani. Kwa hivyo nikafanya pale kwa chemistry, kisha baadaye nikatoka nikaingia katika kampuni nyingine ambayo ilikuwa ina deal na mambo ya logistics, clearing and forwarding na mambo ya logistics. Hasa nikawa ni kama nikawekwa katika kitengo cha ofisa ambaye anadeal na mambo ya depreciation na mambo ya logistics kule KPA kule. Ehe. Kwa hivyo tukawa kule tunadeal, tunatoa magari, tunatoa makontena, mshahara saizi kwa afadhali. Pasa mshahara uko kwa afadhali kidogo pia, marupurupu hapa na pale pia alikuwa yanapatikana.
Kwa hivyo sasa nikawa sasa nimeanza kubadilika na pia nimeanza kubadilisha familia. Nikaweza kushoka. Kwa hivyo mwaka 1994 ndio mimi niliweza kuolewa. Mm-hmm. Na nilipoolewa nikaweza kupata watoto wawili. Msichana, nilizaa msichana wa kwanza. Alafu baadaye nikakata na baadaye kama miaka 4 nikaja nikapata tena mtoto wa kivulana. Lakini ukijifanyia kazi yako. Lakini nilijifanyia kazi yangu. Sasa nilipokuwa katika ile civil society, sasa nikaingia katika mambo ya siasa. Nikaingia nikawa kampena mkubwa sana kwa hao wanasiasa walikuwa kisimama. Kwanza kabisa nilianza wakati wa marehemu Mavumo ambaye alikuwa mbunge wa hapo kwetu. Sasa babangu alikuwa kama mmoja wa wale wazee coordinators wa huyo mzee katika siasa. Sasa wakati babangu alivyokuwa akienda hapo nilikuwa bado nasoma, akienda katika zile siasa na sisi tunaenda naye, tunatembea naye, tunaona vile watu walikuwa wanakutana kwetu, watu wanakuja kwetu wanakutana, wazungumzia siasa, saa zingine wananunua chakula, unga, nini, wanapewa nini. Sasa kukawa kuna zile activities na nilikuwa na watu wawili katika familia walikuwa wana siasa. Marehemu babu yangu wa kumzaa mamangu alikuwa mwanasiasa shupavu sana, ambaye yeye ilikuwa mmoja katika kile kijiji ambaye ilikuwa kikusanya watu na wanasiasa wakija pale kwake, wakija wakisikiza wale watu wakiomba kura na nini. Sasa nikawa pia niko katika alizile za kutembea katika kule kwa babu yangu, huku kwa babangu naye pia ni mwanasiasa. Unaona sasa ikawa unajifunza, umejifunza. Najifunza naona vile siasa zinavyokwenda. Basi iliendelea vile, mwisho nikaweza kuingia katika ikawa Mheshimiwa Shakombo alikuwa waziri pia, nikawa pia nilikuwa katika timu yake ya kisiasa. Pia nikawa napiga kampeni, kafika wakati watu wakawa wanasema si Mheshimiwa Mishi tumwandike jina lake akuwe nominated MCA ama kansela kwa wakati ule. Lakini sasa unajua kwenye siasa kuna mambo mengi sana. Kukawa na fitina zikaingia, sikuweza kupata ile nafasi. Basi nilipokuwa mimi nikakasirika, nikasema mimi kipindi kijacho sitafanya kazi na Shakombo. Mimi nitaenda kambi ya Mheshimiwa Mwahima. So nikaingia kambi ya marehemu Mheshimiwa Mwahima. Nikawa katika kambi yake. Na nikiwa katika kambi yake mimi ndio nilikuwa mzungumzaji wake katika majukwaa yake. Nikizungumza, nikiambia watu kura, nikizungumza sera zake na mambo mengi. Na yale mambo ya civil society nilikuwa naendelea nayo. Tulikuwa tunapigana dhidi ya mambo ya ubakaji ya watoto wa kisichana. Kila tukisikia kesi yote imetokea pahali, mimi ndo likuwa niko hapo, nimeita kina mama, tumebeba mabango, tunazunguka, tunafanya protest demonstration, tunaenda paka tunafile case, kotini, tunaenda paka. Sasa nikawa vibrant sana. Na kila mtu anakujua. Watu wakawa wananiona kwenye matanga niko, kwenye nini, yani paka watu wakawa wanasema, yule msichana ni kimbelembele sana, Mishi Mboko ni kimbelembele sana. Lakini mimi nikawa nasema hichi kimbelembele changu kitanipeleka niendako. Kitanipeleka pahali. Na wakati huo huo pia nikaweza kujiunga na college flani ambao nikafanya diploma in banking. Nikaweza kufanya diploma in banking na nikamaliza. Yaani unapiga siasa huko. Huko na huko pia nenda masomo. Na nilipomaliza hapo nikawa nimesema mimi lazima niwe na shahada, nipate degree. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Hivyo basi pia nikajiunga na chuo cha Moi University. Nikawa huku na hustle, huku naangalia mambo civil society, niko kwa siasa, lakini jioni naenda class kusoma kufanya degree. Na nashukuru nilifanya degree yangu, shahada yangu ya kwanza, nikasoma mambo ya public relation and communication. Na nikaweza kupata first class honors. Katika hiyo class yetu tulikuwa watu wawili ambao tulipata first class honor. Ndio nilijua kumbe ukipata hiyo unaekewa kiti yako special kando. Ukai piti pamoja na wale wengine, kumbe unaekwa kando. So nilikuwa mimi na kijana mmoja wa Kisomali alikuwa anaitwa Muhidin. Sisi ndio tulikuwa tumepata first class honors. Hiyo pia nikawa nimepata. Nikasema mimi najitayarisha, lakini lazima na mimi siku moja niwe mwanasiasa. Basi wakati wa mwaka 2013 tulipomaliza kura, Mheshimiwa Ali Hassan Joho ambaye tulikuwa naye tulimsaidia pia akaingia kama gavana wa Mombasa. Nikamwambia Mheshimiwa gavana, mimi mudini promise mtanienua kama mwanamke ambaye ametoka katika jamii ambazo bado hazijaangazia uongozi wa kina mama. Kwa nini na mimi msini promote? Kwa nini msinipatie empowerment? Basi wakazungumza na Mheshimiwa Mwema wakasema lazima tumnominate Mishi, lakini pia haikuwezekana kwa wakati huo. Basi baada ya kama miaka miwili, wakati Mheshimiwa Musalia Mudavadi akiwa waziri wa local government, akaweza kunipatia nomination ya kama councillor, wakati huo ilikuwa ni councillor, kama councillor maalumu. Nikaweza kuchaguliwa kama kansela maalumu, nikasavu katika baraza la Kwale County. Unajua sasa Likoni constituency na Kwale County ni majirani pale pale. Na watu wengi pia walioko Likoni constituency wengi roots zao ni za kule Kwale. Kwa hivyo nikaweza kupata ile nafasi, ilikuwa inaitwa kama public officer, lakini inakuwa kama the same kama kansela. Nikaweza kuingia pale. Sasa nilipoingia pale ndio nikawa nimeingia katika zizi la siasa sasa.
Sasa hapo sasa ndo nikawa mwanasiasa kabisa ambaye naenda maredioni, nazungumza katika maredio, nikiona kitu chochote kimetokea, kitu kibaya ambacho kimefanyika, kitu kizuri ambacho tutasema, hutakosa kusikia sauti yangu. Kwa hivyo na wakati huo pia nikiwa hapo niliweza kujiunga na chama cha chungwa cha ODM na nikaweza pia kuwa life member wa ODM. Na kabla ya kuwa life member wa ODM mimi kwa wakati wa nyuma pia nilikuwa haswa katika chama cha KANU. Nilikuwa katika chama cha KANU na nilikuwa katika mrengo haswa wa huyu mheshimiwa tuliye naye rais wa sasa wa Kenya hapa William Ruto. Manake kuna wakati walikuwa wameganyika, Uhuru alikuwa na upande wake. Mheshimiwa Biwoti marehemu alikuwa na upande wake. Na Ruto naye alikuwa na upande wake. Kwa hivyo mimi na marafiki zangu fulani kule Mombasa wanasiasa tukawa tuko upande wa Ruto. Kwa katika hiyo siasa lakini sikukaa sana katika siasa hizo, nikaweza kujiunga na upande wa mheshimiwa Raila. Lakini nilipata changamoto nyingi sana kwa sababu haswa katika jamii yetu tunayotoka, jamii ya watu wa pwani na haswa jamii ya Kimijikenda, kukubali uongozi wa kina mama ni nadra sana. Kwa sababu hiyo miaka yote hawakuwa na mwanamke. Hata mimi ndo nimeweka historia kuwa mwanamke wa kwanza katika kaunti ya Mombasa kuwa kiongozi katika constituency, kuchaguliwa katika constituency. Na kwanza nileza kuchaguliwa kama women representative. Baada ya kupata ile nominated, nikakaa, nikaona baada ya katiba, tulipofanya mambo ya katiba, na nilikuwa pia katika msururu wa constitution making processes. Nilikuwa mimi katika mambo hayo. Nikashughulika katika mambo hayo, paka tukapata katiba mpya. Hivyo basi, baada hapo, nikasema, kama kuna kiti cha kina mama, katika wala 47, wacha mimi nikipigania. Na kweli nilikipigania kwa hali na mali, na sikuwa na mali katika wale wote waliokuwa kisimama. Mimi ndo nilikuwa candidate maskini. Na kwa sababu watu walikuwa wameona zile shughuli zangu za kijamii. Na haswa ukitaka kuwa mwanasiasa bora ama kiongozi bora, usiache watu wako. Na usibadilike wakati umepata cheo. Bakia vile vile, kaa katika maisha yale yale. Mimi mpaka sasa naishi kule kule mitaani. Katika constituency yangu ya Likoni, naishi na watu wangu pale pale. Una balance namna gani watoto, maisha ya siasa, masomo, kila kitu? Sasa wajua ni kujipanga. Na unajua sisi kina mama, sisi ni multitasking yani. Tunafanya kazi zote. So unajua hata wewe saizi, hivi na kuona pale ulipo, hii kazi unafanya. Lakini najua umepanga mpango kule nyumbani. Ya kwamba labda time flani nikifika labda vitu flani kama media shaku pangia pangia, wewe ni kuunga-unga na kuweza kutengeza chakula. Kwa hivyo sisi kama kina mama, unajipanga. Unajipanga ile mipango yake. Unajua familia na unapata mume ambaye kuwa anakuelewa katika ile maisha ambayo unayo. Na unaeka ile tunaita trust. Yani mukisha aminiana. Kwa sababu bila kuaminiana utasema huyu sasa ametoka ameenda mikutano, labda ana mipango mingine ama amefanya nini, lakini unakuwa tu na mipango na mipango. Kuna nyakati mume wako ashai ku doubt, manake umekuwa karibu sana na Raila. Mimi sasa wacha mimi nikuambie kwanza, in fact mimi mume wangu wa kwanza ambaye nilizaa naye watoto, unfortunately ni marehemu alifariki. Na niliweza kuolewa na mume mwingine, lakini huyo mume mwingine hao naosema kisiasa hatukupelekana vizuri. Manake mara nyingi sana alikuwa ananiambia, sasa wewe umeenda mkutano mpaka umekuja usiku. Sasa wewe simu zako zinapigwa mpaka usiku. Na kuna wakati sasa mimi nikiwa niko kwa Raila Odinga, niko kwa opposition. Na yeye alikuwa kiongozi ambaye amechaguliwa katika shirika la kitaifa. Kama chairman wa shirika moja la kitaifa la mambo ya ardhi, ya mambo ya ardhi. Sasa ikawa mimi ni opposition, mambo mengi ya opposition unajua tena, tunapinga vitu ambavyo tunaona vitaathiri mwananchi, tunapinga mambo fulani. Sasa yeye ikawa ni kama anagongana kila wakati nikiwa kwenye mkutano, labda nikiongea kitu ambacho ni against the government ama against the president, the deputy president, yeye pengine anaitwa kule na anaambiwa, kwa nini mke wako yuko hivi, kwa nini mke wako anaongea hivi. Basi ikawa wakati paka tukawa hatuelewani. Nikamwambia kwa hivyo kama mimi pengine nakuharibia kazi yako, itabidi sisi tuseparate, tupate, ili kusudi ile wewe mkate wako wa kila siku usiharibike na mimi pia mkate wangu usiharibike. Kwa hivyo tuliweza kuishi tu kwa miaka kadhaa na tukaweza kuachana. Lakini nashukuru niliweza kupata mume mwingine, nikaolewa, hata sasa nimeoleka. Niko na mume na watoto wangu wawili, au mtoto wangu msichana nimemshamuozesha, pia ameshanizalia wajukuu wawili niko nao pale. Sawa. Ukiniona hivi hapa ni shoshoo. Na umengara hivi. Nimengara hivi sawa. Lakini mimi ni shoshoo. Unaona sasa? Kwa hivyo haya maisha mwanamke ni kujiamini. Mimi wakati nimetoka katika kiti cha women representative, nataka kusimamia kiti cha ubunge, kushindana na marehemu Mwahima. Watu walinitukana, watu walinibandika maneno, watu waliniambia sitaweza.
tangulini mwanamke akawa juu, mwanamume akawa chini, tangulini masikio yakashinda kichwa, tangulini nilisema mimi sasa nimejengwa uwezo. Na kwa vile nimejengwa uwezo, nipatie nafasi mama mwingine aingie women representative, na mimi nishindane na kina baba. Nilishindana na kina baba 12 katika uchaguzi huu. Na ukawashinda. Na nikawashinda. Nikaweza kuibuka hata kumshinda yule aliyekuwa ngwinji wa siasa marehemu Mwaima, kwa sababu ni mtu alikuwa MCA ama councilor wakati ule, akawa mayor na akawa mbunge kwa vipindi viwili. Ninajua kuna akina mama ambao wanataka kuwa ndani ya siasa, lakini wakati ambapo wamekumbuka waume zao na yale maneno ambayo yanatokana ndani ya siasa na unafiki na chuki fitina, hawajapiga hatu. Lakini ni viongozi, kauli yao kwao. Mimi kitu ambacho wanaambia kina mama, toweni uoga kina mama. Mwanamke ni kujiamini. Kwanza ujiamini wewe kama mama. Ujue mimi kama mama naweza. Na ujue mimi kama mama niko na tajriba, niko na uwezo na niko na nguvu za kuweza kushawishi watu wakaweza kunipigia kura. Na iwapo sisi kina mama ndio urauka asubuhi sana tukiwa katika ile milolongo ya kuingia katika vituo vya kupiga kura, kwa nini pia sisi tusijipigie kura sisi wenyewe? Na iwapo sisi pia tumezaa vijana wetu, kwa nini vijana wetu tusiwaeke karibu na sisi na waweze kutupigia kura? Kwa hivyo mama ni kujiamini, na mama uwe karibu na jamii ambayo unataka kuiongoza. Wale unaotaka kuongoza lazima uwe karibu na wao, na lazima uwapende, na lazima utembee na wao katika zile shughuli zao na mambo yao ya kijamii. Usiwe wewe huonekani lakini unazuka tu wakati wa siasa na unasema unataka kiti cha kisiasa. Hawatakuwa wanakuelewa, lakini kwa zile raha zao kuwa na wao, kwa yale matatizo yao na changamoto wao kuwa na wao. Ukishafanya hivyo na katika vyama, kwa sababu pia is about political party, kuwa katika chama. Na ukiwa katika chama usiwe tu uko mwanachama tu usiyesikika, usiyekuwa katika shughuli za chama. Uwe katika shughuli za chama, usikike katika chama. Ukiwa hivyo basi wewe you are good to go. Kunazo siku ambapo nishatamani kukut politics. Aso wakati ambapo changamoto zinakuwa nyingi sana. Aso wakati saa zingine kampeni zinakuwa, unajua sisi kina mama tunapata violence nyingi sana wakati wa kampeni. Unatukanwa, unaitwa majina, unatukanwa kwa social media, kwa social phone, unatukanwa wewe, familia yako yote, watoto wako, mume wako, mamako, babako, unatukanwa matusi mpaka unafika pahali unasema, jamani kwani hii siasa ina lazima gani jamani? Mimi si niwache hii siasa jamani. Mbona sasa dignity yangu ama heshima yangu imeharibika namna hino? Si mimi afadhali niache hino siasa? So kuna hizo low moments ambazo zinakuja mpaka unaona ya kwamba hii siasa unaweza kuiacha. Unafika pahali unapangiwa magenge ya kukupangia mambo mabaya ya kihuni, mpaka unasema jamani haya maisha yangu mimi si yako hatarini. Unapata vitisho kupitia simu, kupitia watu, mpaka unafika unasema sasa nichague maisha ama nichague kuendelea katika hisia, kuendelea katika siasa. Lakini all in all ukiwa na passion katika siasa unasema wacha ibaki, na unapambana na zile hali vile zilivyo, unapambana nazo na unaweza kupata suluhisho na unasonga mbele. That's good. Kabla sijaondoka, what are your own hobbies? Mimi kwa hakika, kwanza kabisa nisema, unajua mimi nimezaliwa karibu na bahari. Na hata pale ninapoishi naishi karibu na baharini. Kwa hivyo mimi katika hizi weekend huwa kuna siku ambayo napanga lazima niende baharini. Niende nioge. Na sana siendi kuoga kwa swimming pool, naenda naogelea baharini. Kwa hivyo hiyo pia ni njia yangu moja ambayo naweza. Na pia ile get together. Napenda zile get together na kina mama wenzangu na watu wangu wa constituency. Kuna vishughuli vingi vingi vile vya mitaani vile vya kuweza kukaa pamoja na kuweza kujadiliana, kufurahi, kucheka. Yani I'm an outgoing person. Hiyo pia naweza kuambia mimi ni outgoing ambao naweza natembea sana. Yani katika shughuli za kijamii sana. Social gatherings. Kwa hivyo hizo huwa napenda sana na huwa nafurahia sana kwa sababu huwa naona zinanitoa boredom. Unaona? Alafu pia although ni mtu ambaye siendi club na siwezi kwenda club, lakini katika zile opportunities zote ambazo kuna mambo ya dancing, sherehe, mimi utanipata na dance. Uko kule. Napenda sana kudance. Katika harusi utanipata na dance sana, katika birthday, katika sherehe zozote, dancing I will dance.
Hata saa nyingine naita marafiki zangu, tunakaa katika nyumba yangu, katika sebule yangu, tunaweka music, na tunacheza, tunacheka, tunafurahi. So I like dancing. Ehe. Kabisa. Sawa, siku moja nitakuja kwako, to dance. Tuta I also dance, love kabisa, dance. Tuta dance. I love dancing kabisa. Nitakuja hivi karibu. Ni vile tu vile niko na limitation, eh. As per my religion, unapenda I cannot go to club. Mimi napenda tarabu. Na pia miziki hizi zengine pia za kisasa pia. Na kina bongo. Na za kina bongo flavors hizi za kina nini Diamond hawa na kina Harmonizer. Hizo pia niko ndani. Uko ndani. Niko ndani kabisa. Zikiwekwa na nengua. Hata za kina whisky pia zikiwekwa mimi. Uko tu sawa. Niko sawa hapo. Na subiri. Lazima nije kidogo tuone ukinengua. Na ningependa kuona venye maisha yako away from politics. Kabisa. Lakini pia nimesikia story yako. Hey. Hivi karibuni nitatembea kwako. Wewe tembea kwangu utaniona ukiniona away from politics. Itakuwa asante sana kunipa nafasi kusikia story yako. Na hakika it's a wonderful story. And I believe mtu ambaye amewatch siku hii ya leo utasema kuna kitu ambacho amejifunza ndani yako. Mungu akubariki na uzidi kukua jinsi ulivyo. Usibadilike. Asante sana kuchagua kutegea Mfahamu Kiongozi na mi Liz Mutuku. Mmesikia story ya Mama Mishi Mboko, mmoja wa viongozi ngangari. Ameshi